Give them time. Na kuruile tu hakuna mtu angekuwa na shughuli na sisi. Na kuruile tu Kajo alikuwa anashika baisikeli yako anaweka kwa gari hataki kujua kama itavunjika. Yeye ndio leo ananiambia weka gari hapa mkubwa. Niko na 15 years tangu nilipotoka Nakuru. In a span of 15 years nimekuwa mkubwa. Mkubwa weka hapa. Elias alisema tukupatie parking hapa. Okajo ya moya kama idiki magate. Watu wengine wanahitaji muda tu. Don't be in a hurry with people. Give them time. Wakati mama ya Elias ameongea hapa, amesema vile Elias alisumbuka akiwa shule. But in a matter of time, yeye ndiye ametualika Nakuru. Ametuwekea hema, ametupikia, ametufanyia nini? Hako na banki yake hapa, hako na kampuni zake. It is just a matter of time. Ambia mwenzako nipatie muda. Mwambie umekaanisha na bilionea wewe. Mwire umekaanisha na mkubwa. Mwire na giko wikiranetie na sibu. Praise the name of the Lord. It is just a matter of time. Kuna kitu kingine nimeguzwa sana nacho hapa kuhusu Elias. Na hiyo kitu, if at all kampuni zote za mashamba zita introduce mtindo huo, mimi ninaona pia zikienda vizuri. Nimesikia Elias akisema hapa, kabla kununulie shamba, akuuzie shamba, huwa anakuintroduce kwa yule mtu na yeye alimuuzia. So ukienda kununua shamba hautagongwa kwa sababu uko na historia ya hiyo shamba. Kwa sababu tunaelewa vizuri. Mtu kama mimi nikikuuzia eka 50 kama si jaridhi kutoka kwa baba yangu, mimi ni mkora. Kwa sababu kusikia kijana wa rika yangu wako na 50 acres sahi, hiyo ni uongo. Hata wewe Jack rika yako kurudi hivi, mtu anaweza kuwa na 50 maybe acres, ni mzee kama huyo anakuja kutuimbia hapa. Kwa sababu maybe wakati wake alipata. Lakini rika yetu, nikikwambia niko na eka kuanzia 50, uchunguze sana nimetoa wapi. Kama sio inheritance, chunguza sana nimetoa wapi. So Elias akikuja kuambia niko na eka 10 nataka tukatakate, na hizo eka 10 nimeuziwa na huyu, ama nimeuziwa na familia ya marehemu huyu. So unaanza kufuata historia. Nitawapea historia kidogo. Wakati tulikuwa tuna set up kanisa letu la Githunguri, na wacha niwaambie, kuanzia leo nimewapea ruhusa, ukienda kununua shamba involve walevi wa hiyo area. Wana historia sana. Tukienda kuweka kanisa letu la Githunguri, ile shamba tulikuwa tuna lease, wakati tulienda kuiona, tulipata mashimo zimechimbwa. Na nikauliza, sisi na ndio tumeenda kuona shamba leo, mashimo ni ya nini? Lakini tukiimba hapo, kwa sababu tulisema tuwe na ushirika wa dakika kidogo, tukiimba hivi kulikuwa na mlevi. Alikuwa anakuja kwa masikio yangu ananiambia kule agemeko irigaga. Alafu anarudi kuimba. Alafu anatuimbia tu, alafu anakuja tena kwa masikio yangu, niwaigwa kule ndo agemeko irigaga. Alafu anaimba. Wakati tuliingia basi ya JCM tukirudi Nairobi, akasimama kwa basi ndani na akatufanya kuriodo jui. Praise the name of the Lord. Sisi tukafikiria tu ni mlevi wa kawaida. So kukakaa ndio tukakuwa, mimi nikakuwa na taswishi. Nikaambia hawa turudie tena hiyo process. Praise the name of the Lord. Na wale walikuwa wanataka kutuchukua ile shamba, unasikia wako na haraka, hata kabla makaratasi iandikianwe wanataka tulipe miezi 18 mbele. Kumbe hakukuwa na maelewano ya kifamilia katika ile shamba. Na tukapata bado ingine. Hata hiyo ingine nikawaambia roho anakata. Nikamwambia hiyo hata mimi sitaenda. Nikamwambia hapa mzee anaitwa Mr. Charles. Nikamwambia endeni na akina pastor. Wakaenda. Wakaambiwa na mwenye hiyo shamba, tutawakodisha hii pesa,
halafu mtalipa hii kiwango, na sisi kama familia mkitupea pesa kesho, sisi tutatoa 1,100 ya kukilia hiyo shamba, nepia grass na nini. Nikawaambia hiyo ni uongo. Mtu akukodishe shamba alafu arudi mfuko atoe 1,100 ati akusafishie shamba. Nikawaambia hata hiyo roho. Wao ndio walikuja wakaniambia, Reverend, ni ule dhamiri njega. Hiyo shamba ni ya ndugu wawili na wanapigana kama Hutu na Tutsi. Praise the name of the Lord. Sasa ile shamba tulipata ni ya mtu najua. Na ni wa hapa Nakuru actually. Anauzaga kuku hapa ni hapa ama hapa juu. Hapo Olekeni nyuma, yule mama anakuanga hapo anauzaga kuku. Sasa nilipewa shamba ya mtu nina historia yake. Kwa hivyo wakati Elias ameintroduce kwamba nakatakata hii shamba Njoro na mwenye aliniuzia ni huyu, utakuwa na historia, na pia ukinunua unasikia hizo baraka, kwa sababu mwenye shamba tayari mtajua kama amelipwa pesa yake. Isikuwe mnauziwa proti za watu wanalia. Praise the name of the Lord. Unajua kuna proti unaweza uulize. Kuna mama alikuja akanipea shamba Ngong. Alinipea nikamrudishia. Kwa sababu nilikuwa nimesaidia bwana yake akaenda India akatengenezwa kansa ya tumbo. Lakini baadaye alikuja akafariki. Yako umenunua maua Meru. Praise the name of the Lord. So it is so good to advise. Vile mnaambia watu nunua hivi. Kwa sababu watu wengi hawapendi kukuadvise. Wanataka tu ununue, wao waingize pesa, wewe shamba yako ishi hapo, na maybe hautawahi itumia due to mipangilio yako ya kimaisha. Kwa hivyo Mr. Elias, I commend you on that, kwa sababu ya kupatia watu historia mzuri ya kununua shamba. Praise the name of the Lord. Another thing ambayo imenifurahisha leo ni vile engineers muna include legal process. Legal process ni kukwambia kabla tukuuzie shamba uko na lawyer, hii ni search, enda ufanye search. Kwa sababu watu wengi especially sisi wa Kikuyu tunapendaga mambo yanafanyika haraka haraka kama baiskeli ya kuibiwa. Unachukua tu umerukia kama umefanya nini? Mkikuyu ukianza kumwambia follow a legal process hataki. Na ndio unaona wengi wanagongwa juu hata mwenye kampuni ya shamba hataki upitie the legal process. Hawataki ufuate njia za kiserikali. Leo ukitaka kununua shamba in Kenya, there are processes. First of all, locate the land. Ndio hii. Uwezi toka na huko nje uingie hapa tuko useme, Nigukoruo, dineria. Hapa tuko ni kwa wenyewe, hapa ni kwa athletic club. So ukienda na Elias anakuambiaga vizuri sana, shamba yetu ni hii. Na ile plot tumebakisha ni hii na hii na hii na hii. Nataka ufanye search. Ukifanya search, maybe wao wamegeuziwa mother title ni yao. Itasoma of course Engineers Land Properties. Muulize, na kabla nyinyi mnunue juu nyinyi ni biashara, mwenyewe wa pale mbele. Hata gari tukinunua si unaambiaga first owner ni nani? Muulize first owner ni nani, unaambiwa ni hii familia. Na hii familia ndio wenye huko ile nyumba. Na ndio walitukatia hapa wakatuambia tuuze, walikuwa na haja ya pesa. Sisi wa Kikuyu kwanza kitu kama mchanga ikitajwa na iende 1,000 chini, 1,100 kwenda chini, tunaigiaga hiyo ni deal. Hiyo ukiambiwa fanya uchunguzi, enda kwa lawyer wako, fanyeni search, mudhibitishe vizuri. Ukienda kwa surveyors wa hiyo area, watakwambia hiyo shamba ni broke what ama ni ya nani. Ndio usiuziwe shamba ya hospitali ya serikali. Alafu tukuone kwa news kwa Citizen. Tungependa serikali iingilie kati. Inaingilia kati na ilikuwa inafaa kuingilia mwanzo. Wewe unaambia serikali iingilie kati na ndio ilifaa kuingilia mwanzo. Praise the name of the Lord. Sasa hizo nyumba yako imebomolewa, makarai yote, masufuria iko nje. Juu mwenye shamba amefanya nini? Amekujia. Unaona watu huko Njiro Nairobi waninunua shamba ya mzee Kirima kama hawajui. Wewe tunasikia ni deal. Ukiambiwa Njiro unaona ni karibu na Nairobi ni 10 minutes to drive. Unaambiwa shamba hapa ni 1.5 unaona ni deal. Sasa saa hii wote wameshikilia mara na mkono. Sababu shamba imesemekana ni ya nani? Ni ya mzee Kirima.
fanya due diligence kujua shamba yangu ni hii, lakini kwanza nifuatilie nijue mwenyewe alikuwa nani na nitumie serikali. Kwani kununua shamba si ni kitu shamba sio samosa. Ati unapatiwa, unafungiwa, unafanya nini? Unaenda. So Mr. Elias and Engineers Properties, msikose kuadvise watu. Kwa sababu kuna watu wengine tu atakuja kununua shamba juu roho yake inataka kununua shamba. So akiambiwa ni hapa, yeye anakimbia juu tu ameona mchanga. Praise the name of the Lord. And now to us all. The Bible says in the book of Proverbs 21 and verse 5. The plans of the diligent lead surely to abundance, but everyone who is hasty comes only to poverty. Sijui Pastor Ngena kama uko na ya Kiswahili. Ninataka kuongea mambo mawili about investment. Because being born again, sio kumaanisha uchunguze sana nimetoa wapi. Kama sio inheritance, chunguza. So ni kutolewa kwa dirisha kama mzigo. Nikazungushwa hii town. Upendo wa kwanza niliufeel kwa hii town. Na mimi najua hii town watu wananipenda sana. Mimi najua. Upendo wa kwanza nilionyeshwa na watu wa matatu. Mimi akili zangu hata hazikuwa zinaangalia kazi. Nilikuwa naangalia ile 1,100 ndio niweze kupeleka mama akatibiwe. Praise the name of Jesus. Nikapigiwa simu sasa, nikaambiwa sasa unajua namna gani utakujia 1,100 zako siku fulani na ukuje ukijitayarisha kwa sababu sasa utaingia kazi. Mimi nikatoka na tunguo twangu hapa Nakuru. Nikaenda pole. Sasa unajua zamani tulikuwa tunaenda kuuza CD na papasi. Tunazunguka tunarudi. Sasa nikaambia mzazi, sasa nimeenda Nairobi. Na nikikaa vizuri nitakukujia. Praise the name of the Lord. Na nilikujia mama yangu, tulikaa naye miaka 3 kwangu. Kanyumba kakukomboa. Na wakati mama yangu alifariki, aliacha kama ameniambia utajenga nyumba kubwa sana. Kwangu hata ile picha kubwa nimeweka kwa nyumba ni ya mama yangu. Sababu ninaishi maono ya huyo mama. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya mawazo ya mtu mwenye bidii. Biblia haijasema mtu mwenye pesa. Haijasema mtu mwenye ameajiriwa kazi nzuri. Biblia imesema mawazo, hebu malizia hapo. Mawazo ya mtu mwenye bidii. Mawazo, hebu sikiliza. Mawazo ya mtu mwenye bidii. I want from today we change. From thinking about money, kwanza tuweke nguvu zetu katika maono yetu. Maono ya mtu mwenye bidii atafanya nini Pastor Ngina? Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Hebu sikiliza. Mawazo ya watu wenye bidii huwaelekeza katika utajiri tu. So sometimes wacha kinyongo na wivu ukiona watu wamebarikiwa. Watu wengine ni bidii walitia. Watu wengine ni mawazo ya bidii walitia ikawatokelezea katika utajiri. Kutajirika sio shetani. Praise the name of the Lord. Na mimi nawaombea Mungu awabariki sana. Muwe nyinyi ndio mtaendesha magari mazuri. Muwe nyinyi ndio mtaishi katika nyumba nzuri. Tajirikeni mpaka watu wafikirie mko na nyoka kwa nyumba. Unajua mtu akitajirika watu wanasema kuna nyoka. Wa Christian, especially wa Africa. Africans hawaamini baraka, lakini wanaamini Mungu mwenye baraka. Wa Kristiano hata kanisani, mama mwenzao tu Mungu akimsaidia atajirike, wao wenyewe ndio wanakuwa wa kwanza kuuliza maswali. Hapo kuna kitu ameendea mahali. Hawezi tajirika hivyo. Tulikuwa na yeye hapa juzi. Kwani kuwa na wewe hapo juzi walikuwa na Mungu wako? Hati hawezi tajirika hivyo haraka aje? Hapana. Kuna kitu ameendea mahali. Wakristo wanaamini katika Mungu wa baraka, lakini hawaamini katika baraka zake. Mawazo ya mtu mwenye bidii yatampeleka katika utajiri. Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Lakini mtu mwenye kiburi, mtu mwenye vita na wivu, yeye huelekezwa katika kuhitaji. Praise the name of the Lord. We have to work hard. Ukiambiwa na engineers
kuja tukuuzie ploti. Wacha kuanza story mingi, kama huwezi wachana nayo. Lakini usiharibie jina. Sio maredi athukia magana meri. Icio ndiracietekia. No na wewe utaracietekia. Ugoka igongona riria macietekirie makineo taitu. Wewe hauamini. Sasa ona leo wanapeana title deeds 300. Na labda hata mtu mmoja ako hapa mwenye alisema mimi siwaamini. 50,000 utoe wapi shamba? Kwani wewe unajua wamenunua aje? Sini yao wanakuwewe hutaki kuprosper. Lakini unaamini ndani ya yule Mungu hufanya watu wa. Let us appreciate Bishop Ben. Tumpigie makofi mazuri. And our Reverend Patricia, tumpigie makofi mengine mazuri. Thank you so much Bishop. Karibu sana. Praise the name of Jesus.